Leo ni siku nyingine, ni Jumatatu ya Pasaka ambako tumepata nafasi ya kuweza kuhudumu katika kanisa kuu la Mtakatifu Patrick hapa Morogoro, na kubwa zaidi tumeweza kuungana na wenzetu makanisa mbalimbali, umoja wa makanisa kwa mkoa wa Morogoro, kwaya kama ya AICT Morogoro pia tuliweza kushiriki. Imekuwa ni siku ya baraka sana, na nikapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mwenyekiti wa kwaya ya AICT Morogoro kwaya. Anayo mengi ya kuweza kuzungumza na wewe, kwa wewe ambaye umeweza kukosa, naamini pia hapa. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Shalom shalom. Shalom shalom. Kwema? Kwema mno. Ongea na huduma. Asante sana. Kwa wanaotutazama tuambie nazungumza nani? Nazungumza na Musa Jireka, mwenyekiti wa AIC Morogoro kwaya. Okay, hongera sana. Leo mimi nimeenjoy binafsi kuweza kuhudhuria ibada hii kubwa kabisa. Kwa yule ambaye anatazama, ilikuwa ni ibada gani, imeandaliwa na watu gani, na kwa upande wenu kama AICT Morogoro na kitu cha kuweza kuzungumza kama mwenyekiti, karibu. Hii ni ibada ya umoja wa makanisa ambayo huwa inafanyika Jumatatu ya Pasaka, ambayo makanisa yote yanakutana sehemu moja, na leo tulikuwa katika kanisa la Mtakatifu Patrick la Roman Catholic hapa. Tunamshukuru Mungu, tumeuona mkono wa Mungu, tumekutana na watu mbalimbali, inatengeneza umoja kama vile ninavyosema katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza, tazama jinsi ilivyo vyema na ya kupendeza watu kukaa kwa umoja na kwa pamoja. Okay. Kwa hiyo leo tunawashukuru sana viongozi wetu wa makanisa kwa kutukutanisha hapa. Ya miaka 10 hapa Morogoro Tumeupokea na tayari tutakuwepo, na huo mwaliko tutakuwa Mafiga FPCT, tutaungana na mtumishi wa Mungu huyo, na pia tarehe 25 mwezi wa 5 tutakuwa CCT SUA. Okay, kwenye mkesha wetu ule. Kwenye mkesha wetu. Okay, sawa mtazamaji na unetutazama na kutusikiliza, tukushukuru sana. Nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mwenyekiti, lakini ningetamani pia kwa heshima kabisa, kwa siku ya leo tulikuwepo na maaskofu mbalimbali, lakini baba yetu Bishop Seaba akaweza kutoa pole kwa niaba ya kanisa zima kutokana na msiba mzito ambao Tanzania na dunia nzima tumeupata wa kuondokewa na baba mtakatifu. Ni msiba mzito, sio tu kwa kanisa la Catholic, lakini pia